Mjomba, nimeona hapa umenidipu, nikasema nikupigie moja kwa moja. Unajua una swala lako hapa tani kupeleka jeshini moja kwa moja. Maana hii ni kama nalipa fadhila, maana mimi na mama yako tulikuwa tupendana sana. Tumeachana ziwa. Hii ni kama fadhila, kwa hiyo ni kama shukrani. Sasa niko sehemu mbaya kidogo. Nilikuwa nataka japo nitumie 5000 hapa cha voucher. Niendelee kuwasiliana kushughulikia mambo yako pia. Asante mjomba. Kwa namba hii wewe tuma. Hapa 5000 sina, ningetoa wewe ungeza na mama. Ungana na mama yako? Yaani wewe masuala ya kiume unaanza kushikisha wanawake tena. Wewe Yesu kaliweza kweli? Yaani wewe tunaongea sisi. Mama yako tena wa nini? Ikiwa jeshi utaliweza, nauliza jeshi utaliweza, jeshi ni mmoja hapo ni kutunza siri. Jeshi utaliweza wewe kweli? Mimi mbaya aweza hata push up. Kama vocha umeshindwa push up usiwezi acha. Mjomba, ngoja nitafutie nafasi watu wenye moyo. Watu wenye moyo na utu na wito pia. Sawa mjomba? Wewe mambo kidogo wamshirikisha mama yako, hatuwezani mjomba. Sawa, jeshi litakushinda. Jeshi linahitaji kaba. Mjomba, acha usinisumbue mjomba, angalia kazi zingine. Hamna mjomba. Tuma hiyo 30 nitakufa na njaa. Nitumie shilingi 1000 vocha hapo ya karibu. 1000 tu, nataka 1000 tu mjomba. Sawa. Sema niko sehemu mbaya, nilikuwa nataka uniwezeshe hapo kwa 5000 kwa vocha. Sasa mjomba. Wewe kaa kwenye namba hii. Mjomba wangu. Nimesikia unakaribia kwenda chuo. Sasa hapa nipo huku wilayani na kushughulikia swala la tuition. Na utafutia tuition kabambe. Sawa mjomba. Tuition tena chuo mjomba? Mjomba ndio ujue jinsi gani hivyo na upendo ajabu. Wengine wote hawezi kuwatafutia ila mimi nakutafutia. Hayo unasikia mjomba? Hayo masuala ya tuition chuoni hamnaga. Hamna. Wewe unasikia? Hamna kabisa. Tuition ipo. Wewe fanya hivi, nitumie shilingi 1000 vocha hapo ya karibu. 1000 tu, nataka 1000 tu mjomba. Sawa. Wewe mjomba tusheni au 1000? Mjomba. Mjomba. Wewe andaa vitu vyako, swala lugalo nimeshamaliza, unaenda jeshini. Mjomba bwana mimi kazi nayo. Kazi unayo? Sio usoma soma kazi ni kwangu mjomba. Kumbe dula. Sasa sikiliza mwanangu, sawa? Huko mna weekend. Zile siku za weekend ndio utakuwa unaenda kambini. Sawa. Wewe tuma 30 ya form ilikuwa mimi nikushughulikie, mambo mengine niachie. Weekend hii sasa ndio huwa naandaa report. Weekend ndio niko busy kuliko hata Jumatatu. Alafu jeshini ni hebu mitatu hiyo weekend. Swala mimi nitajua nafanyaje. Wewe tuma 30. Mjomba, unataka 30 au mimi niwe mwanajeshi? Tuma mjomba, takufa njaa mjomba, tuma. Mjomba, si ndo unaanza chuo? Sasa wewe chukua sheria. Afu cheti, mimi nachohitaji ni cheti. Ajira zipo nyingi sana mjomba. Umekuja. Na ninachokupenda unafuata ushauri. I will never disappoint. Ajira nje nje mjomba. Haya mjomba. Haya, asante. Nani? Umekuja. Mjomba? Mjomba gani? Ajira. Sheria. Yaani kozi zote ukachagua. Nimekushauri mimi. Umekucha. Mimi na akili yangu nimekushauri sheria. Umeisha, hamna ajira, hamna ajira. Umekucha. Mahakama zipo ngapi? Wana sheria wanaomaliza ngapi? Kila chuo kinatoa na sheria. Mbumbavu kweli huyu mtoto, Tusisumbuane bana. Tuna vitu vingi vya kushughulikia. Mjomba. Wanashughulikia swala lako la jeshi, nataka kupeleke jeshi moja kwa moja. Yesu. Hii ni kama shukrani na fadhila. Ujue mimi na mama yako tumeachana ziwa. Tulikuwa tunapendana sana. Kweli mjomba. Sasa hapa nikawa nipo Semba, nikasema hata unitumie 5000 kama vocha. Oh my god. Ili niendelee kushughulikia mambo hapo. Sasa 5000 mjomba. Weka kwenye namba yangu hii. Weka hii. Hii ndio kupigia. Sasa hapa sina. Hapa ngoja kwanza niongee na mama. Ongea na mama yako tena? Yaani masuala ya kiume unashikisha tena wanawake. Wewe jeshi utaliweza kweli? Jeshi sio lele mama. Jeshi ni ukakamavu, jeshi ni kutoza siri. Wewe una kaba, wewe jeshi litakushinda. Mjomba. Mjomba unanisikia? Mshapo naweza.
umesikia jeshi sio push up mjomba, ingekuwa hivyo wangeenda hadi watu wameeleka. Mjomba, jeshi linahitaji nidhamu, huna. Umesikia mjomba, wewe tumeshindana kabisa. Hata usisumbue mjomba, angalia kazi zingine. Mjomba, mimi ninachotaka ni vyeti tu. Wewe maliza chuo, niletee vyeti. Mambo mengine niachie mimi. Nani? Mjomba, sawa mjomba, nani? Tuna ndugu wengi wa kushughulikia, sio swala moja tu, nani? Na mjomba. Wewe andaa tu vyeti vyako, mimi swala lugalo nimemaliza. Unaenda jeshini mjomba. Mjomba, mbona mimi kazi ninayo nishapata? Ah. Kumbe dula. Maisha juzi tu umekuja kazini kwangu. Sasa mjomba, mimi sasa nataka nikushughulikie, sawa? Zile weekend ndo utakuwa unaenda kambini, sawa? Unaenda kupata mafunzo weekend, sawa? Kwa weekend zako unaenda kambini, safi, kubwa ni hela ingie. Na mimi weekend ndo naandaa ripoti zote. Arwa ona weekend nyingi uoga stock. Sasa hata saa moja linatosha jeshini. Wewe fanya hivi, sawa? Tuma 30 ya form mimi kushughulikia, mambo mengine niachie mimi, hata kama una muda nitashughulikia mwenyewe. Bwana mjomba, unataka 30 au mimi mwana jeshi? Takufa njaa. Mjomba? Sasa jiandae, andaa vyeti, nataka nikupeleke jeshi moja kwa moja. Mjomba, mbona mimi kazi ninayo? Nishachanga. Kumbe dula. Sawa mjomba. Sasa nataka utakuwa unaenda kwa siku za weekend kwa sababu ni swala la kifamilia, sawa? Mimi nitakufanyia mpango. Utakuwa unaenda jeshini siku za weekend. Yaani mjomba. Kazi nilionayo mpaka weekend nafaka mimi ndo tegemezi pale ofisini. Sikia, hata saa moja haitoshi muda wa jeshini. Wewe tuma 30 ya form nikushughulikie moja kwa moja. Yaani unasikia mjomba? Yaani ina maana mimi ofisini pale. Kwanza jeshini kwanza. Umesikia? Wewe tuma hiyo 30 kwanza. Tuma 30. Tuma hiyo 30, nitakufa na njaa. Nani? Mjomba? Mjomba gani? Ajira? Sheria? Yaani kozi zote ukachagua. Nimekushauri mimi. Mimi na akili yangu nimekushauri sheria. Umeisha, hamna ajira, hamna ajira. Mahakama zipo ngapi? Wanasheria wanaomaliza ngapi? Kila chuo kinatoa wanasheria. Tusisumbuane bana. Tuna vitu vingi vya kushughulikia. Mjomba. Nasema sasa mambo yamekamilika, shamba shamba ni za kutosha. Andaa vyeti nikupeleke jeshini. Tubadilishe maisha mjomba, tumedhalaulika sana. Mjomba, jeshi pia na mimi kazi ninayo. Shit. Ushapata kazi tayari? Ni kazi ninayo, mbona muda tu mjomba. Sasa siza mjomba, kwa sababu hii swala ni la kifamilia, sawa? Utakuwa unaenda hata jeshini na ni muda wa weekend. Wewe fanya hivi. Tuma 30 nikutafutie nani fomu haraka haraka ujiunge jeshi. Weekend utakuwa unaenda jeshini. Yaani mjomba, mimi kazi nayo na nafanya mpaka overtime, yaani mpaka weekend nipo pale. Kwa sababu mimi ndo tegemezi. Tuma 30. Mjomba, mimi nataka vyeti tu. Namaanisha maliza chuo, leta vyeti, vingine niachie mimi. Mjomba. Hello mjomba. Nimeona umenidipu sasa, akasema nikupigie. Mimi nilikuwa busy kidogo. Unajua nashughulikia masuala yako ya wewe kwenda jeshini. Nashukuru mjomba. Wewe usijali, mimi na mama yako tulikuwa tunapendana sana. Mama yako hii ni kama analipa fadhila. Sawa. Sema niko mbali kidogo, nilikuwa nataka angalau niwezeshe hapo kwa 5000 ka voucher. Niko mbali kidogo. Mjomba. Mjomba. Ni namba hii. Hapa mimi hapa sina, hapa naongea na mama kwanza. Nani? Mjomba, mjomba nani? Sheria? Yaani kozi zote ukachagua sheria. Uanza hata nani alikudanganya? Nimekushauri mimi. We, akili za kuambiwa ongeza na zako. Kwani wewe hujaliona soko lilivyo? Wahitimu waliopo zaidi ya 7000, mahakama zinahesabika. Mbavu kweli huyu mtoto eh? Mjomba, si ndio unaanza mwaka wa kwanza? Chuo. Nishasema tuende. Iza tu. Nataka vipi?
Si unakaribia kwenda chuo? Sasa nakutafutia tuition kabambe, tuition moto moto, nipo hapa wilayani. Ili uende unajua mambo. Mjomba. Achuoni wale hamna tuition. Ndio ujue jinsi gani mjomba wako nilivyo na upendo wa ajabu, nakutafutia mimi tuition kwa gharama zangu mwenyewe. Sasa wewe cha kufanya? Hero unasikia mjomba? Hizo huwa haziruhusiwi, yani halipo hilo swala la tuition. Nitumie kwanza hapo 1000 ya karibu. Ya vocha. Yaani unasikia tuition ndo hamna. Vocha. Mjomba? Mjomba. Hapa nipo wilayani huku na kushughulikia mambo ya tuition. Sio unasema unataka kwenda chuo? Chuo na ndo naelekea chuo. Nataka uende ukiwa kabambe moto moto. Sasa nipo huku wilayani na shughulikia swala lako la tuition. Sasa mjomba? Chuoni hamna maswala ya tuition. Ndio maana ujue mjomba wako jinsi nilivyo na upendo wa ajabu. Na kutafutia tuition japokuwa hayo mambo hayapo. Sawa, sasa wewe cha kufanya mjomba? Nisikilize mjomba, unasikia? Yaani swala ya tuition haliruhusi, yaani halipo hilo swala huko chuo. Hem, sikia kwanza, umesikia? Wewe haya mambo unajua. Hem, nitumie kwanza hapo kama una buku la karibu. Niweke voucher kwanza. Unasikia mjomba, tuition hamna. Ilo buku tuwafanyiki. Mjomba. Hapa nipo wilayani na shughulikia swala lako la tuition. Sumesema umemaliza chuo? Chuo nimemaliza. Nataka kutafuta tuition sio ya kubangaiza. Nipo wilayani kabisa. Ni chuo? Sasa. Wewe sikia. Naam. Bwana anasema chuo nimemaliza. Mjomba. Wewe. Hapa nipo wilayani huku nimekuja kushughulikia swala lako la tuition. Sio umesema maliza chuo? Nataka nikutafutie chuo. Subiri kwanza. Mjomba. Hapa nashughulikia swala lako la jeshi. Nataka kupeke jeshi moja kwa moja. Hii ni kama shukrani na fadhila. Ujue mimi na mama yako tumeachana ziwa. Tulikuwa tunapendana sana. Kweli mjomba. Sasa hapa nikawa nipo Semba nikasema hata unitumie 5000 kama voucher. Ili niendelee kushughulikia mambo hapa. Sasa 5000 mjomba. Weka kwenye namba yangu hii. Weka hii. Hii ndio kupigia. Sasa hapa sina. Labda ngoja kwanza niongee na mama. Ongea na mama yako tena? Yaani masuala ya kiume unawashikisha tena wanawake. Wewe jeshi utaliweza kweli? Jeshi sio lele mama. Jeshi ni ukakamavu, jeshi ni kutunza siri. Wewe huna kaba, wewe jeshi litakushinda. Mjomba. Mjomba unanisikia? Mshapo naweza. Umesikia jeshi sio push-up mjomba, ingekuwa hivyo wangeenda hadi watu wameleka. Mjomba, jeshi linahitaji nidhamu, huna. Umesikia mjomba, wewe tumeshindana kabisa mjomba. Mjomba. Nimeona umenidipu, sasa nilikuwa kidogo niko busy na shughulikia maswala, nataka nikupeleke jeshini moja kwa moja. Sasa. Hii ni kama fadhila, mimi na mama yako tulikuwa tunapendana sana dadangu, tumefuatana, tumeachana ziwa. Kweli. Sema niko sehemu mbaya, nilikuwa nataka uniwezeshe hapo 5000 kwa voucher. Sasa mjomba. Weka kwenye namba hii. Sikia mimi hapa 5000 sina baba, ngera mama kwanza. Yani mama hivi.